bibi wa Paula Kajara ambaye ni mama mzazi wa Kajara Masanja ndiye ambaye amehusika ama amesababisha kuweka wazi uchafu wote ule ambao ulikuwa unaendelea baina ya Harmonize na Paula Kajara. Na mambo yalikuwa ni mengi kina mwanao, na inasemekana kuwa Paula Kajara alikuwa anasubiriwa sana na Harmonize, na kitendo hicho ambacho kilichokuwa kinafanywa na Harmonize kikamfanya Paula Kajara atumie mbinu nyingine nzuri kabisa kusababisha kwamba kile ambacho kinatokea apate nafasi nzuri ya kumweleza mama yake. Sasa pale ambapo aliona kabisa mapenzi yalikuwa ni moto moto kati ya Harmonize pamoja na Kajara Masanja, akaona kwamba ni njia nyingine nzuri kabisa kusababisha kwamba uchafu unaoendelea wa Harmonize juu yake, basi akaamua kumtafuta bibi yake. Sasa mambo yakawa ni mengi kina manoma, na hii imetokea baada ya Juma Lokole Mbea maarufu nchini Tanzania anazungumzia 255 TZ, amenyesha maelezo na kusema kwamba pale ambapo alizungumza na Kajara Masanja hayo ndiyo ambayo alielezwa. Sasa hii ni zaidi ya story kupitia Kim Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umelike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu tumekupa nafasi nyingine nzuri kabisa ya kuenjoy exclusive story ambazo kwanza happen kupitia 255 TZ. Unapata time nzuri ya kuenjoy, alafu unakuwa unaburudika kinoma noma. This is how we do. Sasa sikiliza, pointi ya msingi, hakikisha una subscribe. Pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. Kwa hiyo unapata time nzuri ya kuenjoy, na wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa kuutazama, si ndio? Lakini pale ambapo utakuwa unatazama, hakikisha usitazame peke yako, share na wasikiji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, waweze pia kuenjoy kile ambacho wewe unakuwa unakienjoy kupitia simu yako ya kiganjani na zungumzia kupitia simu yako. Sasa mambo ni mengi kina mwanaume, alafu muda ni mchache. Pale ambapo muda utakopo ni mchache, hakikisha una like na kucomment kupitia Kim Media kwa kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kina mwanaume. Always jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaingia kitaani kukuletea zile story zote kali ambazo zinakuwa zina happen kupitia viwanja vya 255 nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka nchi ya Tanzania, na kusogezea, alafu unakuwa na enjoy vilivyo vilivyo. Kim Media, brandi kubwa sana. Asante sana kwa timu yako, asante kwa kuichagua Kim Media. Asante pia kwa timu nzima Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma kipaza. Asante kwa time yako na karibu sana. E bana, mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii mambo ni mengi kinoma noma, alafu muda ni mchache, yani kimeumana sana. Na unaweza kujiuliza maswali mengi sana, bibi wa Paula Kajara anahusika vipi kusababisha kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika na Harmonize yeye akakiweka wazi kabisa. Sasa mchongo ni kwamba kupitia kile ambacho mekizungumza Juma Lokole leo kupitia kipindi cha Mashamsham, alieleza mchongo mzima ambavyo ulikuwa umeenda, na hayo ambayo alikuwa ameyaeleza aliyatoa kwa mama mzazi kabisa wa Paula Kajara, anazungumzia Kajara Frida, na mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume. Sasa Juma Lokole alinyosha maelezo na kusema kwamba kile ambacho alipewa na mama wa Paula Kajara ambaye ni Kajara Frida, alisema kwamba Kajara Frida alimueleza kwamba hivi ni kwamba Harmonize alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsumbua sana Paula Kajara kila siku, na pale ambapo Paula aliona kabisa mambo yalikuwa yanaendelea, alikuwa anamuumiza sana pale ambapo aliona kabisa Harmonize anamsumbua yeye. Alafu pia upande wa pili, Harmonize yuko na mama yake. Sasa akatumia busara nzuri kabisa kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea hawezi labda akawafanya basi hawa watu wawili kati ya Harmonize pamoja na Kajara Masanja wasitofautiane, ama yeye asionekane kwamba yeye ndo alikuwa ni chanzo kusema kwamba yeye ndo aliyosema kwamba labda Paula Kajara amemwambia labda mama yake kusema kwamba baba bwana ananisumbua sana, kwa hiyo mwisho wa siku labda akaja kuachana nini na nini. Lakini akatumia mbinu nyingine nzuri kabisa ya kumfuata bibi yake, akamueleza bibi yake kile ambacho kinaendelea na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa mambo ni mengi kinoma noma, na nikukumbushe tu kwamba Harmonize kumbe kile ambacho alikuwa anakifanya pale nyumbani kwa Kajara Masanja, kwa sababu Harmonize baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Kajara Masanja, basi aliamua kukaa katika nyumba ambayo anaishi Kajara Masanja. Sasa hilo ndilo kosa la kwanza kabisa ambalo alifanya mshikaji. Kwa hiyo akaamua kurudisha nyumba ambayo alikuwa amepanga, alikuwa anakaa na Sara TZ, miongoni mwa wanawake ambao walikuwa nao, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Na mwisho wa siku bana, baada tu ya kuonekana kwamba alikuwa na makosa, basi Kajara Masanja akaona kwamba huyu mtu anifai, akaamua kumtimua kabisa kabisa kabisa. Na watu wanajiuliza maswali mengi sana, vipi kuhusiana na zile tatua ambazo wamezichora? Maana pale ambapo alionekana kabisa Kajara Masanja na Harmonize wamechora tatua, basi maswali yalikuwa ni mengi sana kwa washikaji mbalimbali ambao walikuwa wanafuatilia hizi michongo, na akasema kwamba haya mambo ya kuchorana tatua haya itafikia time wataachana, alafu kila mtu atakuwa anaumia kivyake vyake. Kwa nini nilimchora mtu fulani tatua? Lakini
hii inaonekana kabisa basi itaenda kumuumiza sana Kajala Masanja kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni mkaidi kinoma noma, kwa kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba yeye jamaa alikuwa anamsumbua sana Paula Kajala akiwa anamhitaji kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Na nikukumbushe kwamba bibi wa Paula Kajala ndiye aliyehusika kabisa kusababisha kwamba kile ambacho kimetokea kikawa wazi kabisa, na hii imetokea baada ya bibi wa Paula Kajala kutoa maelekezo mpaka kumkamata Harmonize pale ambapo alionekana kabisa kuna video zili alikuwa anajirekodi na nini na nini, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, alafu muda ni mchache kinoma noma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika familia yake Kajala Masanja, hususan kwa Paula Kajala na Harmonize. Na nikukumbushe tu kwamba kuna wengi sana wanazungumzia sana swala hili, na swala hili limekuwa ni swala kubwa sana, limeongeleka sana kwa sababu moja tu, kwa sababu nikukumbushe tu tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea baada ya kuonekana kabisa video za Rayvanny Vivian Boy msanii kutokea pale Wasafi akiwa na Paula Kajala. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2021 tulimwona Harmonize amesimamia bango kabisa na kumuona kabisa Rayvanny kama ni mtu fulani mwenye makosa, na nikukumbushe kwamba kile ambacho aliwahi kukiandika Harmonize akasema kwamba Paula ni kama mwanae wa kike kabisa, namzungumzia Zuu, ambaye ni Zuu ni mtoto ambaye inasemekana kwamba jamaa alimkodisha, na jamaa anaonyesha kuumizwa kabisa na kile ambacho kilifanyika na Vanny Boy. Lakini mwisho wa siku watu wakasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea, labda zile hasira zote zilisababishwa na mtu mzima Vanny Boy baada ya kuonekana kabisa anatoka kimahusiano na Paula Kajala. Asante sana, hii ni Zaidi ya Story, unaipata kupitia Kimedia. Asante kwa time yako, nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kimedia. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya mic. Asante kwa timu nzima Kimedia, asante na kwa heri kwa sasa.